Ama baad habla amiki ya mshinu katika munasaba hii ya maana witu chetelela chimagawasilila tarafa maktabu tarbiwa talim ama godongo habarisha jikmada barawe nasuwa shadara kudara tarikhi nabdham tarikhi jihaba apa ni ishkomezo shkomerei apa baada dola kuburbuka mini ipise marhala kanataka ipisiro walakin baada ya kuanzu wasimemo wakomezo isa apasi chanzo kujamana simarize wangu ni wingi walaki sempere mtu udhukuruwa ni wakitea ujuhu mane hufo manakibu udhukuruwa mtu watai uwana hufo china sura mdhukura hapa mtu witu kaidha itu waliko shadara shikogamishizo shikumezo hapa ni shakfara lazima wanagi yae fanyizo kumdhukura ni mtu peke mini nranike izo safira na nahtowa yae safirila wanruza ze wote wamogusha Amerika wamogusha Australia wamogusha Londoni lakini simamidile fi yake amini kisao kondoka ilu tarafu ya taalimu na wote chimene hakika walhaku yukalu haki huadua simeme irenzere wanaudadhari na angonta wanaudadhari ya kabalia tawaliku rajulu kabali waliku rajulu mbarawiyun muslimun ni mtu amini chiena li ajili ya mtu amini yae takuonawe maanae madama ni mtu amini ni mislamu walikonae shtashadana nae shpenda taalimu isa malasi chiku apa ni uje dalareto khadirilo kureta apa manae atakila nanua kufanyo wa sekandari amini dalari dalareti hachadiru kuinkira wala khadiru kuinkiro ziko skola kana ataka ni simari zilezo apa kasani menewe hadhihi masalu kalimatin taiba kashajaratin taiba asluha thabit wa faruha fi sama tuti ukuluha kulla hin bidhi rabbiha maana ya kimisari ya kalima sura ni kana ishaka isura ya zila hulao isa simari china kujo lakini simari ya manzo ndiye sichire chinumechi na sichire nzeze inshallah na hata sa chiko, hata kesho chiko paka siku fashta kirenda na taalimu mujuno tobora maradhi ya khabalia kitu khalbini sini watu amini ni watu wa islamu husluwa si kirenda be mtu oyo ni lazima si kumhusata nao mudnata yamini ya tarafa wa habarashu